tatizo ni gani? Ah, wewe kwenda huko utaacha kunisumbua mimi. Babe, babe. Hebu nipe. Au. Wewe kwa nini mtu asikae na amani kwake? Jiko ni amedu. Mbona umeshika mbona? Ah, wewe usiniambie. Wewe si wewe uko unampigia simu yake, mimi usinipigie simu. Wewe. Si unipe. Ni nini? Ah, wewe kwenda huko. Mimi usiniambie. Wewe suke wewe mkedi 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 unamongelesha hivi unamongelesha. What's going on guys? Yeah, I'm back again with another video. So guys, today we plan to prank. Say that I'll be rude to her mom. Yeah, so she does not know I'm sitting. Yeah, like ana watch kuna master ana watch YouTube. So baadaye ni muende to those. Yeah, but before to lale like kuna hii app inajita fake call. Wacha ni schedule sahi une vile hiko call now. So anajonga ni mese her mom like that. So like nitajifani may receive, then I'm going to be rude, unaona, najifaya tu naongea, unaona. So mazee, want to get her reaction mazee. Yeah. So guys, if you're new here, make sure comment, like, share and subscribe maze. Also subscribe to the Chains family, to @IAM_Akeo, and also to Monique Unique's YouTube channel maze. Guys, tupata ni pale, support maze. Yeah. So right now, hata kasiju kama nasikia background, kuna ma videos ya nazi ana watch. Yeah, nataka niende saidi mtoe huko. Yeah, so guys, as you can see, ndio hiyo hapo ni tai schedule for, I think I'm going to schedule it for 30 seconds. Ni mwende ya kuja hapa hivi haraka. Yeah. Babe, kwa nini jamaliza kuwatizo vipu? Uzime TV. Ingia ndo day schedule. Bede kamera nimefichwa kwa shuraka, so she won't notice. Ni kwa nini uliamua utaki kulala ni? Nataka nilale saa hizi. Yes, tu sio ambapo tunadozi leo tunadozi mapema. Ah, ndio mimi. Ah. Kama nilala basi. Ah. Soba kulala. Na makao. Mzee anajikuna. Ile nini? Nyumba. Dhiki mendo nimekanya kapa. Kikuwa na kukonza hivyo. Haa, shanga. Mwono ni madha hapa. Haa, ni ipon. Nata. Hata kumbine? Lugu mumbia kukon? Mpano. Jali kumbini kolu ukiwa city. Nambono kuliletea. Yelo.
Bae. Kwa ni mpresi kana amani kwake? Juko na medu. Mbona mshiko mbona? Ah, wewe usiniambie. Wewe si wewe uko umpigie simu yake, mimi usinipigie simu. Wewe. Si unipende. Ni nini bana wewe? Mbona unaongea? Ni nini bana? Mbona unamshiko mamangu? Mama yako ananiongelesha aje mimi? Anasema aje? Wewe mbona unamtusi? Unamtusi kama nani? Mimi si jamtusi, mimi mtusi. Unaongea aje? Mimi naongea aje? Hapana, mimi usiniongeleshe hivyo. Wewe umpigie simu uongee na yeye. Mio maneno mimi sijui. Kati ya simu ni mcall, sitaki mimi. Mimi hiyo maneno mimi sijui. Hebu achana na yeye. Mbona unamongelesha hivi? Hata unipatie babake na ongea na yeye, si umpatie simu basi. Haya. Ni nini anazusha? Haya. Bebu wewe hata usiniambie. Unasikia huyu mzee wako ananiambia nini? Oh, okay. Mzee wangu anakuambia nini? Ati utatoka huyu bisuguje, suguje. Oh, okay. Bebu sitaki. Ah, wewe kwenda huko. Mimi usiniambie. Wewe mkeje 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 mkeje. Unamongelesha hivi una try. Unamongelesha aje? Una try. Sichukua simu wapigie. Nipe hiyo unaongea na yeye saa hizi. Hizo ni gani babe? Gani aje? Bwana unaongea hivi. Asi wewe unanipigia kinyambi hivi. Unaongea kama shiba mamako. Since when? Babe since when? Sasa mimi akinipigia kiongea vibaya una expect nifanye nini? Don't talk back. Una huyu. Unamwacha aje vibaya. Mimi ndio sieni pigia unasikia? Haya. Ni watu sieni. Bebe una try. Si wapigie na simu yako. I'm calling. Unamwongelesha aje? Ndio nalipigia tena. Hello. Hello. Ah, wewe kwenda huko wewe mimi msiniletee mzee, mimi msiniletee. Bebu na try kufanya nini? Na try nini? Mimi ni hii yote ni nini? Mimi ni kiaje? Unaambia mamangu akwende huko, akwende wapi? Ni yeye wewe ndo nakwambia wewe kwenda huko. Akwende akwende wapi? Mimi sijui akwenda kuletea na siniletee maneno. Kuleta. Wewe. Bebu. Bebu nione. Uone mimi. Bebu. Uone mimi. Bebu. Bebu acha kunisumbua. Ebu ni. Unataka kunisumbua. Kuna ni namba. Wewe namba gani? Ebu. Siko ni nani mwingine na kwa nimemsave hivyo. Uongo, ebu nione. How comes? How comes nini? Bebu ndio mshiriki mamangu. Mbona unamwingilia hivyo vyote? What's going on? Acha nikate simu. You don't have the right ya kumshiriki mamangu hata kidogo. Una track fire nini? What's that? Wana kifanya track fire. Nina shangaa wewe una track fire nini? Mbona mtusi unamtusi kama nani? Sasa tunamtusi kama nani? Yeye ananiongelesha vibaya kama nani? Baby guy, umedu nini? I don't know mimi ananipigia hapa hivi akiongea mingi mimi sijui nini. Anasema nini? Mimi anaanza kuzusha. Kwa nini? Sijui msichana yake sijui yuko vizuri sijui nini. Zile mjinga gani ananiambia. Sasa mimi nashangaa si upige simu uulize. Kwa nini? Hello. Ni back call. Ndio. Ku pato. Pote ni ku wa zipi yewe. Ni boy. Unaona hapa ndo kuna save. Kama kara ni boyeje. Ukitaka hapo kwa cola. Naandika mzee yote jina yote. Sasa uliona ni mali. Ni prank camera. Ngoja ngoja. Ni prank. Ngoja. Ndio kufadira huwa diki ndio kwani anatemeka. Ndio wewe ni mkali. Mkali ni. Sasa umetini. Kwenda huko. Bebu guy shwari. Hata tunabacha hata hajashika simu. Ndio leo mwambie nini? Eh? Mbona mnaagiu? Eh, wazo wewe baba zangu. Kai.
Hey, I'm going to go to the house. Guys, I'm going to go to the house. Hey. Guys, I will still come back. Ndio kuna another pain. Kwanza mtaona. Nipo sijali. Hii leo nae nasema ndio nipata. Msema kama mimi ndio. Ndio nishie nipata kabisa hii think ni. Eh. Uko shiba? Ili ya kwanza kilia about Val. Val na hii ndio. Val na hii. Vision was. Yeah. Like ajua by the way kuna nilikuwa nataka kuongea vibaya zaidi nilikuwa na hapana acha nisicheche juu ni video tena ya YouTube unajua mtu una mazoea sifai kutumia that's why I was only using kwenda huko. Yeah, that's why I was only using kwenda huko. Sikuwa nataka kutumia mazingine. Sawa. Yeah, very important guys. Mazi make sure you subscribe, like, comment and share mazi. Yeah, and also subscribe to Monique Unique's channel. Yeah. Yeah, we shall put her page up hiyo kwa mtaiona. Yeah. Also subscribe to the Jinx family. And my sister's YouTube channel. Hello, baby. You are stressed. Ndio nimetend. So we want to cry. Online. Ebu cut video yako. Cut! Hey, wazee.